Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Gavana wa Jimbo hili, wachungaji ambayo wako hapa wakiongozwa na presiding wa kanisa hii ambayo amepata kiti leo, na wengine ambaye walikuwa hapo mbeleni. Kwa majina, Mheshimiwa Rais, na wenye hanijui, mimi ni mmoja wa hii kanisa ya IPCA. Na yangu kwanza ni kufurahi sana leo, Mheshimiwa Rais. Ile safari tumeenda nikiwa member wa hii kanisa ni safari mrefu sana. Lakini hakuna safari haina mwisho. Leo imefika mwisho ya kushikanisha hii kanisa ya IPCA. Kitu ningeomba wakubwa wetu wa makanisa wakiongozwa na IPCA na presiding wetu na Mr. Jogona ambaye ni rafiki yangu, Wahome ambaye ni rafiki yangu, chairman wetu Gisho, naomba nyinyi mshikanishe hii kanisa isiyo ikapasuke siku ingine, sababu hata bibi yangu alikuwa kwa hii kanisa akatoroka, Mheshimiwa Rais. Lakini sababu mimi niko na msimamo, mimi nikasema siwezi ondoka hii kanisa, lazima niwe ndani nijaribu kufanya juu chini hii kanisa ishikane, na leo imeshikana. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Wenye hawajui mambo ya Rais sana, ametusaidia sana upande wa Eldoret. So mimi ni mjumbe maalum. Mimi nasikia wengine walikuwa naomba kiti watu ya kanisa yetu. Si mimi ni mmoja wenu. Na nimepewa kiti. Kama iko shida si mnakuja tunaongea. Wahome anajua. Isipokuwa tunataka tuongezwe wengine. Kitu ningeomba Mheshimiwa Gisho na hao wamechaguliwa kina wa ng'ombe na Njuguna. Hii kanisa yetu hatutaki ikae tu na jamii ya Wakikuyu peke yake. Tunataka hii kanisa iwe mchanganyiko ya jamii sote, na hii kanisa itaenda mbali. Kwa hayo machache, mimi nasema Rais, asanti. Ulikuja kwetu Eldoret wakati kulikuwa na shida sana, na nikaita wang'ombe na makanisa karibu 35, ukatuchangia pesa ya kutengeneza hizo makanisa wakati kulikuwa na shida ya siasa ya 207. Sile makanisa sote siharibika. Mheshimiwa Rais, ulikuja ukiwa naibu wa Rais na ukatuchangia ₦5,500,000. Na siku hiyo ilikuwa pesa mingi sana. Kwa hayo machache, sababu sitaki kusema mingi, si tutakushikilia Archbishop, tutakuwa na wewe. Ukipata nafasi utatembea Kenya mzima, tuweke hii kanisa yetu iwe kitu kimoja, na tuweke makabila singine siwe ndani yake. Kwa hayo machache, mimi nasema Mungu awabariki.